serve the Lord of Lords. Amen. We thank God for that powerful praise and worship. She's Maggie Dawn, the composer of the song Hosanna, Hosanna. And we thank God for the gift that God has given us. Florence Moridi is also in the house. Florence Moridi pia konani ya nyumba. And a wonderful team, a wonderful praise and worship team. Let us appreciate them in Jesus' name. Hallelujah. As they take their seats, God bless you. Tell your neighbor, welcome to this other service. It's good to have you here. As we welcome our sister from Lesotho. Put your hands together for our sister from Lesotho. In Jesus' name. Hallelujah. May we appreciate the Lord once more. Hallelujah. The Lord is good. Mungu ni mwema. The Lord is good. Mungu ni mwema. My name is Selina Pogo. Naitwa Selina Todo from Lesotho. Kutoka Lesotho. Amen. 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 Bana sifiwe. Praise God. Bana sifiwe. God. I greet the leadership of this church, the International AFM International. Nasalimu viongozi wa kanisa wote wa AFM. Our pastors, wachungaji wetu, the congregation, na hata washirika wote, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Turn to your neighbor. Ebu mgeukie jirani. Look at your neighbor. Say you are beautiful. Mwambie wewe ni mrembo. And again, na tena, I want us to say, nataka tuseme, we are AFM. Sisi ni AFM. We are AFM. Sisi ni AFM. We are apostolic. Sisi ni apostolic. We are missionary. Sisi ni national. We are AFM. Sisi ni AFM. We are apostolic. Sisi ni apostolic. We are missionary. Sisi ni missionary. Hallelujah. Hallelujah. Let's clap hands for ourselves. Wacha tushangilie Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Now we are going to have Advocate Tshabalala from South Africa. Tutakuwa na Advocate Tshabalala kutoka Afrika Kusini. Hallelujah. Hallelujah. For children's ministry. Kwa ajili ya huduma ya watoto. Immediately after that, na baada ya hiyo, we are going to have a song. Tutakuwa by na our brother Wimbo William from Tanzania. Kutoka kwa dubu so yetu William get Tanzania. Get ready our brother. Kwa hivyo jitayarishe. Greetings in the name of the Lord. Salamu katika jina la Yesu. I say greetings in the name of Nasema the Lord. Nasema salamu katika jina la Yesu. Greetings in the name of the Lord. Salamu katika jina la Bwana. I am grateful to be here. Nafurahia kuwa hapa. They say I have 5 minutes, at most 10 minutes. Wanasema niko na dakika 5 ikizidi sana 10. To say everything that I have to say. Kusema kile chochote ambacho niko nacho. And I am going to say what I need to say. Na nitasema kile ambacho inastahili niseme. I am standing here. Nimesimama hapa on behalf of children. Kwa niaba ya watoto. Many a times. Mara nyingi. Children are not considered to be anything. Watoto hawahesabiwi kuwa kitu. It is as though we came up being grown ups. Ni kama tu tulichipuka tukawa watu wazima. But I want to say to the AFMI conference. Lakini nataka kusema kwa kongamano hili. That there is no tree that grows from the top. Hakuna mti ambao una every tree grows from the bottom. Unakuwa kutoka chini. Say to the one next to you. Mwambie mwenzako hapo mmoja. You are a tree that grows from the bottom. Wewe ni mti ambao unakuwa kutoka chini. However, na hivyo, children ministry, huduma ya watoto, or Sunday school, ama Sunday school, in our local churches, katika makanisa yetu, is not recognized. Haionyeshi hivyo. Children ministry, huduma ya watoto, is always put at the back seat. Inawekwa kule nyuma.
children ministry, whatever that they want to do, they have to work very hard, as if they don't have parents. Ask the one next to you, do you have a child? If you have a child, do you take your child to the children ministry? Is your child part of the ministry? Now many parents, they say children is a church of tomorrow, and I would always say, as Christians, you normally say you don't lie, you say you don't lie. Ask the one next to you, when last did you lie? Ask the one next to you, when did you lie? Ask the person next to you, when last did you lie? Now, people as Christians, they lie. They say children are a church of tomorrow. And I want to say in this conference, that is a blue lie. If children are not part of the church of today, there will not be a church of tomorrow. If you say children are a church of tomorrow, you are lying. Say to the one next to you, do you speak in tongues? And then when you speak in tongues, you also lie. Ask the one next to you. It is important that in our local churches, we all have children ministry. You know why? All of us who are here, we are aging. Tunazeka. We are all aging. Tunazeka. Say to the one next to you, mwabie mwenzako, you are aging. Unazeka. You are close to the grave. Wewe unakaribia kaburi. Now that we are close to the grave, na vile karibia kaburi, we will find that we are no more. Tutaonekana hatumo. But we need to reach out. Lazima to our children. Tufikie watoto wetu. When we reach out to these children, na tuwafikie watoto wetu, we must reach them with the message of Christ. Lazima tuwafikie kwa injili. Now, before I sit down, let me say this from John Maxwell. What did he say? You could talk with John Maxwell. We are sitting here as leaders. Tunakaa hapa kama viongozi. John Maxwell says, Maxwell akasema, a leader, kiongozi, a leader, kiongozi, is someone, ni yule, who knows the way, ambaye anajua njia, and then who shows the way. As we are leaders here, kama viongozi, and we cannot show the way na hatuwezi kuonyesha njia for children, kwa watoto, and we cannot go the way na hatupiti hiyo njia for children, kwa watoto, it means we do not know the way. Inamaanisha hatujui hiyo njia. We have come to this conference, tumekuja kongamano hili, AFMI conference, kongamano FM, that says inasema children, watoto, are important, ni wa muhimu, because when Jesus died on the cross, kwa wakati Kristo he died for children as well. Pia kwa pia. He Hallelujah. Did not die for elderly people. Hakufa kwa people who are close to the grave. Wale ambao karibu kwa say to the one next to you, mwambie mwenzako, are you close to the grave? Umekaribia kaburi. And if you are close to the grave, na kama ukaribia kaburi, what are you doing for children? Unafanyia watoto nini? When we go home, tunapoenda nyumbani, let us all be involved, hebu tuhusike, in everything that has to do with children. Na huduma ambayo inahusiana na watoto. If you want to plant a church, ukitaka kuanzia kanisa, do it with children. Anzisha hiyo kanisa na watoto. If you want to have a crusade, ukitaka kuna crusade, do it with children. Fanya hiyo crusade na watoto. Children will not need this. Watoto watahitaji hii mic. Children will not need loudspeakers. Watahitaji loudspeakers. You can have it under a tree. Unaweza kuihudumia. You can have it in a street corner. Pale mbali. You can have it anywhere. Mahali popote pale. And children will come to the Lord. Na watoto wataokoka. And one day, na siku moja, they will sit where you are sitting. Wataketi mahali umeketi. They will preach the gospel. Watahubiri habari njema. That you are preaching. Hili ambalo unahubiri. They will give their tithe. Watatoa. They will do everything. Watafanya kila kitu. When we go home, tunapenda nyumbani. Let us go to the roots. Tuende katika mashinani. May God richly bless. Bwana awabariki sana. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. That was powerful. Hiyo ilikuwa ni ya nguvu. Let's clap hands again. Wacha tupige makofi tena. Amen. Amen. Now we want to welcome our brother. Tutaka kumwalika ndugu yetu. Let's clap hands. Wacha tupige makofi. As he comes. Hallelujah. To bless us. Atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani namna hii kupitia jina la Yesu aliye hai. Amen. Kama kuna mgeni hakuepo jana, mimi naitwa William Ilima. Wengine wanafahamu kwa jina la Uko wapi? Tuliimba jana. Mwingine Yesu nitie nguvu. Ni marize mwendo sarama. Lakini kwa sasa nataka tuimbe wimbo unasema Hii siyo ndoto yangu. Hallelujah. Hey, mwambie mwenzako usibaki hivyo ulivyo, nenda viwango vingine. Kihuduma uende viwango vingine. Kiuchumi viwango vingine. Umeuanda tayari pale? Puka kihuduma. Hey! Hallelujah! Let's appreciate him. Hallelujah! Let's appreciate the talent. Hallelujah! Although he was speaking in tongues, he was singing in tongues for me. Naimba kwa ndimi kwake. But that was good. Lakini ilikuwa ya ajabu. Amen. Amen. Now we are going to call upon na sasa tutamuita Bishop Katimu. Our Bishop Gatimo to come. Hallelujah. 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 Amen. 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 He's going to introduce our speaker to us. Atatuletea mnenaji wetu wa leo. Asante. Asante. Thank you. Thank you. Asante. Asante sana. Asante dada. Thank Asante. You sister. Thank you. Asante. We are a little blessed. Tumebarikiwa hakika. Amen. Amen. Mwembarikiwa hakika. Are you blessed indeed? Amen. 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 Now, the main starting because we want to welcome the prophet of the hour. Tutabaki tumesimama wakati tunakaribisha mnenaji wetu leo. We want everybody to start because we honor the anointing. We honor the anointing. Tunaomba tafadhali kila mtu asimame. We honor the priesthood. Ili tuheshimu huo upako. We don't have much time, but I want to bring to you nataka kuwaletea kwenu a very senior pastor and bishop in Kenya. Mtumishi wa Mungu mkuu na mzuri katika nchi yetu ya Kenya. One of the pillars of Pentecostal movement and revival in Kenya. Waki Pentecoste katika inchi ya Kenya. The man that God used in early 60s. Yule mtu ambaye Mungu alitumia katika miaka ya 60. 70s when there was a mighty move of revival in Kenya. Wakati wa miaka 70 kulikuwa na revival kubwa hapa nchini Kenya. 80s when there was a revival of prayer all over in the country. Miaka ya 80 wakati kulikuwa na uamsho wa maombi katika Kenya. And God used him to raise a big church in this land. Na Mungu akamtumia kuinua kanisa kubwa kubwa katika nchi yetu. He has been preaching since 1962. Alianza kuhubiri tangu mwaka wa 1962. It means he has been preaching, planting churches, raising gospel ministers for the last 57 years. Amehubiri kwa miaka 57. He's one of the key founders, actually. Yani baadhi ya wale wakubwa. The man who mwanzilishi actually established the deliverance
church in Kenya. Yule ambaye alianzisha kanisa la Deliverance nchini Kenya. And was the overseer of that church for 22 years. Na amekuwa overseer hiyo kanisa miaka 22. And I remember when he was the overseer. Na wakati alikuwa overseer, many majority of people, watu wengi, men and women, was mama na mazee, who had unique calling, ambao alikuwa na mwito wa kipekee, found a father, walipata, a real father in this man, walipata baba ndani yake. Hallelujah. Hallelujah. And he led Deliverance Church from one church, two assemblies, to 500 branches. Alianzisha Deliverance katika kanisa moja hadi makanisa 500. I'm talking about, naongea kuhusu, our father, baba wetu, a key pillar of faith, kisingiti kubwa ya imani, an apostle of God, mtume wa Bwana, respected in Kenya, ambaye anaheshimiwa nchini Kenya, teacher of the word, mwalimu wa neno, man with experience, mtu ambaye ako na ujuzi, Dr. Bishop William Twimisingh. Dr. William Twimisingh. Habari daktari. Karibu sana. Now, the people you see here, wale watu unaona hapa, these are delegates. Hao ni wakilishi. Workers. Watenda kazi. Leaders. Viongozi. Bishops. Maaskofu. Archbishops. Na maarchbishops. Presidents. Na marais. Overseers. Overseers. Prophets. Manabii. From Apostolic Faith Mission International. Kutoka Apostolic Faith Mission International. Drawn from almost 30 nations. Ambao wametoka katika nchi zaidi ya 30. Who aspires? Ambao wanatamani to be winners. Wae washidi. And to have impact. Na wawe na uguzo. In church growth. Katika kukua kwa kanisa. As you preach, please. Unapohubiri tafadhali. Give us illustrations. Tupatie vielelezo. From your own life. Kutoka kwa maisha yako mwenyewe. How did you do it? Uliifanyaje? They want to know how. Wanataka kujua jinsi uliifanya. How? VP. God bless you. Bwana akubariki. Amen. Praise the Lord. Bwana wetu wasifiwe. I would like to thank you very sincerely, Bishop Katimu. Nataka kushukuru sana Askofu Katimu. When you have explained and talked about me the way you have done, vile umeelezea na kuniongea juu yangu vile umefanya, I don't know how to behave. Hajui atafanyaje. Because I want to make sure. Kwa sababu nataka kuhakikisha. I actually go by what you have said. In other words, keep the standard. Na njia nyingine nitaenda na vile umesema niweke kiwango kingine. Praise the Lord. I would like to greet all of you in the name of Jesus Christ. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. God bless you so much, you may be seated. Bwana wabariki, tunaweza kuketi. Praise the Lord. Amen. I want to thank God very sincerely for this day. Nataka kumshukuru Bwana sana kwa sababu ya siku ya leo. I count it a great privilege and great honor to be part of this wonderful congregation. Na hesabu ni heshima kubwa kuwa sehemu ya mkutano huu. I would like you to know Bishop Katimu and the rest of the leaders of this wonderful ministry. Ningependa mjue Askofu Katimu na viongozi wengine wa hii huduma. That I really appreciate the invitation. Kwamba nafurahia sana mwaliko. Praise the Lord. Amen. I'm not taking it for granted. Sichukui tu kama kawaida. I appreciate it so much. Na furahia sana. Praise the Lord. Amen. As you have heard, I've been ministering for the last 57 years. Kama vile umesikia amekuwa kihudumu miaka 58. And as you can see, I'm not very old. Na vile unaona si mzee sana. The Lord continue to lead me, I can preach for another 50 years. Mungu anamuongoza anaweza hubiri miaka 50 nyingine ijayo. Because he has renewed my strength. Kwa sababu amemuinua na nguvu. The Lord has blessed me, I'm now over 70 years. Mungu amembariki sasa kuna miaka zaidi ya 70. Very soon I will hit 80. Hivi karibuni atafikisha 80. And then yet I can run like everybody else. Na anaweza kimbia marathon kama mtu mwingine yoyote. Because of what I'm going to share with you today. Kwa sababu ya kile anataka kushiriki nasi leo. The grace of God. Neema
ya Bwana. The grace of God. Neema ya Bwana. I would like us to turn in the book of 2 Peter chapter 3. Ningependa tuende katika Wafalme wa pili mbili. 2 Peter chapter 3. Wafalme wa pili mbili. 2 Peter chapter 3. Petero wa pili mbili. 2 Peter chapter 3 verse 18. Petero wa pili mbili 18. I would like you to see what Saint Paul said as he was finishing this letter to the saints. Nataka tuangalie kile Petero alikuwa anamaanisha alipokuwa anamalizia. He said in 2 Peter chapter 3 verse 18. Alisema hivi katika Petero wa pili 3:18. He said, but grow in grace. Anasema basi kueni kwa neema. And in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Na hekima ya Mungu Baba wetu. To him be glory both now and forever. Kwake utukufu na sifa kwake milele. Shall we pray? Hebu tuombe. Our heavenly Father, the Father of our Lord Jesus Christ. Baba wetu wa juu mbinguni Baba wa Yesu Kristo. I want to thank you because of your presence in this wonderful meeting. Na kushukuru kwa sababu ya uwepo wako kwa mkutano huu. Oh God of heaven. Oh Baba wa mbinguni. I want to thank you because I know you are here in this meeting. Na kushukuru kwa sababu najua uko hapa kwa mkutano huu. And therefore we appreciate your awesome presence. Na tunafurahia uwepo wako. I pray that you will use my mouth as a vessel to be able to speak to your people. Naomba utumie mdomo wangu uwe tu chombo cha kuongea na watu wako. I want to confess to you before these people. Nakiri mbele zako Kristo. That I have nothing of my own. Kwamba sina changu peke yangu. I have simply offered myself to be used by you. Nimejipeana tu unitumie Bwana. And therefore God of heaven. Na kwa hivyo Baba wa mbinguni. Speak what you have in your own heart. Wacha ninene ulicho nacho moyoni. Even as you say it in thy word. Hata tunapoenda kwa neno. Even as you said in your word. Hata kama vile ulisema kwa neno lako. I will choose for myself a priest who will speak what I have in my own heart. Nitajichagulia kuhani ambaye atanena nilicho nacho moyoni. May I be that priest today. Naomba niwe kuhani huyo siku ya leo. That you can be able to speak through me and speak through me what is in your heart. Ili unene kupitia kwangu na kile ulicho nacho moyoni. Bless us because we pray believing in Jesus' holy name. Tubariki tunapoamini katika jina la Yesu na zote tuseme amen. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Now, one of the things that hinders the growth in the church. Kitu kimoja kinafanya kanisa likose kukua. Some of the things that hinder the church, the growth in the church. Vitu vingine vinavyofanya kanisa likose kukua. I want to mention four things that hinders the growth in the church. Anataka kutaja mambo manne yanayofanya kanisa likose kukua. Then I will be able to go to the message of today. Alafu ataenda kwa ujumbe wa leo. Sikizeni kwa makini. The first one is accepting status quo. Ya kwanza ni kukubali hali vile ilivyo. When you accept status quo and behave and live the way you have always lived. Yani ukubali vile mambo yalivyo na muishi hivyo na mkae hivyo. That indeed is an obstacle to the growth in the church. Hiko ni kikwazo kwa kanisa kukua. We must be people who are expecting new things all the time. Lazima tuwe watu wanaotarajia mambo mapya kila wakati. Because God is a God of development. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa maendeleo. God is a God of advancement. Mungu wetu ni Mungu wa maendeleo. Never continue to stay the way you have been all the time. Hatuwezi endelea kukaa vile tulivyo kila wakati. It doesn't matter how many members you have. Haijalishi mko washirika wangapi. May your desire be I want more, oh God. Wacha shauku yetu iwe nataka zaidi, oh Mungu wangu. Your attitude should be nia yako iwe I thank God for the position I am now. Nashukuru Bwana kwa ile nafasi niko sasa. But the best is yet to come. Lakini kizuri chaja. Hallelujah. The best is yet to come. Kizuri chaja. May that be your desire. May that be your feelings. Wacha iwe ni shauku yako na hisia zako. There is a thing that also hinders the growth in the church. Jambo la pili linalozuia kanisa kukua.
is you always consider, when you always consider the past failures. Hey, unapoangalia kushindwa kwa jana. Maybe you failed in one meeting, one day. You went for a crusade and there was nobody who got saved. Labda ulifanya mkutano na labda hakuna aliyokoka ukashindwa. May you not be pulled down by these past failures. Sikizeni, musishushwe na yale mulishindwa juzi na jana. God will give you victory even where there has been a failure. Mungu atakupa ushindi hata mahali pana kushindwa. So never give up. Kwa hivyo, never give up. Usikufe moyo. Never go by the past failures. Usiangalie yale ulishindwa juzi. Praise the Lord. Hallelujah. The third hindrance to the cross in the church. Kikwazo cha chatu kinafanya kanisa lisikue. Is depending on the past achievements. Hey, kutegemea ushindi uliopata juzi. So people are talking about a past achievement, saying 1970, what about today? Hey, kuna watu wanaongea mambo yaliyotendeka 1970, 1980 na leo. May you realize that God is a God of future. Elewa kwamba Mungu ni wa siku zijazo. And indeed God of today. Na pia ni Mungu wa leo. The other thing that hinders the church. Kitu kingine kinazuia kanisa kukua. Is the spirit of comparison. Hey, ni roho ya kulinganisha. Where you are actually comparing yourself, you are actually saying that you compare yourself with somebody else. Wakati unajilinganisha na mnalinganisha kanisa lenu na kanisa la mtu mwingine. God will use you the way you are. Wow! Mungu atakutumia wewe vile ulivyo. No, don't begin to cross the lane and look at the lane of somebody else. Usivuke mpaka uangalie mwingine. Praise the Lord. Hallelujah. And now, na sasa, the message I want to share with you today. Ujumbe nataka kushiriki nanyi leo. If you want to experience the growth in the church, kama ungependa kuona kanisa likikua, you must understand the grace of God. Wow, lazima muelewe neema ya Bwana. Saint Peter said, Mtume Petero anasema, in the scripture that you have read, kwa maandiko ambayo tumesoma, may you grow in grace. Hebu na mkue kwa neema. May you grow in grace. Jamani mkue kwa neema. May I share with you today the power of the grace of God. Hebu nishiriki nanyi neema ya Mungu wetu. You remember in the book of First Corinthians chapter 15. Mnakumbuka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15. Look at what Saint Paul said. Angalia vile Paulo anasema. First Corinthians chapter 15 verse 9. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza. Saint Paul was talking about the way God has lifted him up. Paulo anaongea vile Mungu amemuinua. He said, for I'm the least of the apostles, and not even me to be called an apostle because I persecuted the church of God. Anasema mimi ndiye mdogo kwa mitume na sihitaji kuitwa mtume kwa sababu nilisulutisha kanisa. But then in verse 10 he said, lakini mstari wa 10 anasema hivi, but by the grace of God, lakini kwa neema yake Mungu, I am what I am. Niko vile nilivyo. And his grace which was bestowed upon me was not in vain. Na neema iliyo juu yangu sio bure. But I labored more abundantly than they all. I labored more abundantly than they all. Lakini kila kukubaliana siku zile mpaka hizo. I labored more abundantly than they all. 15 verse 9. Verse 10, tunasoma mstari wa 10 wa Korintho wale wa Korintho wa kwanza 15 mstari wa 10. Is it by the grace of God I am what I am? Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. And his grace which was bestowed upon me was not in vain. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa bure bali ni kwa neema ya Mungu. But I labored more abundantly than they all. Basi kama ni mimi, kama ni kwale, Yeah, we are there. Bali ni kwa neema yake Mungu na pamoja nami. But I labored more abundantly than they all. It is 15 verse 10. Verse 10. Jua Biblia ni ndogo. Lakini kwa neema ya Mungu mimi nimekuwa jinsi nilivyo, na kwa neema yake hivi ilivyo kwangu ilikuwa si bure, mbali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Yet not I, but the grace of God which was within me. Wala si mimi, mbali ni neema ya Mungu pamoja nami. Praise the Lord. Amen. Today I'm talking about the grace of God. Leo naongea juu ya neema ya Bwana. And I want to tell everybody here. Nataka kuambia kila mtu hapa. There's nobody here who is useless. Hapa hakuna mtu bure. Hey!
There's nobody here who can say God cannot use me. Hapa hakuna mtu anaweza sema Mungu hawezi kunitumia. Out of this message, may God lift up people here to be great preachers in this country. Kupitia kwa ujumbe wa Mungu ainue watu wengi wawe wahubiri wa juu. May God continue to use you in a special way. Mungu aendelee kuwatumia na njia ya kipekee. I want to share with you very quickly on the grace of God. Nataka kushiriki nanyi kuhusu neema ya Bwana. First of all, there's no single definition of the grace of God. Kwa hivyo hakuna vile tunaweza elezea kuhusu neema. But I would like to share with you some of the meanings of the grace of God. Lakini hebu niwaeleze maana ya neema. Now, first of all, grace is God giving us what we need, but not what we deserve. Neema ni kile Mungu anatupatia kile tunahitaji, lakini si kile tunatamani. Praise the Lord. Amen. Grace is what God, is God giving us what we need, but not what we deserve. Sikizeni, neema ni Mungu kutupatia kile tunahitaji, lakini sio kile tunatamani. Grace is also when somebody does something for you. Na pia neema ni wakati Mungu anakufanyia kitu. No, somebody, when God, somebody does something for you. Neema pia ni wakati mtu anakufanyia kitu that you can never deserve or earn or repay. Ambacho haustahili, huwezi lipa. Praise the Lord. Hallelujah. God can cause people to do something for you. Mungu anaweza sababisha watu wakufanyia kitu which you don't deserve. Ambacho haustahili, but you need. Na unahitaji. Praise the Lord. Amen. He will, God will use people. Mungu atatumia watu to be able to use to give you or to do something for you. Wakufanyie kitu ama wakutendee kitu that you don't deserve. Ambacho haustahili. That you don't earn. Ambacho ustahili. And don't even pay, don't pay, repay. Na hata uwezi ukalipa. I want to explain that because you so that you can understand the grace of God. Nataka kuelezea ili muelewe neema ya Bwana. God will cause people to be able to give you what you need, but not what you deserve. Mungu atasababisha watu wakupatie kile unahitaji, lakini sio kile unatamani. Let me explain so that you can understand the grace of God. Ebu nieleze vizuri muelewe neema ya Bwana. The Bishop Katimu said I should be able to give my own example. Askofu Katumwa amesema nipeane mfano wangu. I will never forget one time I received the grace of God through somebody else. Hata waisao siku moja alipokea neema ya Bwana kupitia mtu mwingine. There's somebody who called me, a member of our church from another branch. Kuna mtu moja alimpigia simu mshirika wa kanisa lao kutoka kanisa lingine. He told me, Bishop, I want to see you in the sitting. Akamwambia askofu, nataka nikuone. I say, why? Kwa nini? He said, I have a message for you, please come. Akamwambia askofu, niko na ujumbe wako, tafadhali njoo. So I went to one of the hotels in town. Akaenda kwa hoteli moja kule town. And he told me, eat whatever you want, I will do the paying. Akamwambia kula chochote unataka nitalipa. And when I finished eating, na alipomaliza kukula, he told me something that I will never forget. Alimwambia kitu ambacho hatawahi sahau. He said, Bishop, you have been a blessing to me. Akamwambia askofu, umekuwa baraka kwangu. I said, how? How? Kwa nini? He said, because I got saved in your meeting. Anasema niliokoka kwa mkutano wako. I got baptized in your church. Nikabatizwa kwako. And when I was getting married, na wakati nilikuwa naoa, I had problems with my in-laws. Nilikuwa na shida na wakwe zangu. And you sent some elders to go and talk to them, and they were able to release my wife. Na ulituma wazee waende waongee na wao wakaachilia mke wangu. And you arranged for my mother to come all the way to where I was getting married. Na ukapanga vile mama yangu atakuja mpaka kwa harusi yangu. I said, brother, I don't remember all these things. Akamwambia ndugu, sikumbuki mambo haya yote. He said, you may not remember, but let me tell you, Bishop, I will never forget. Akamwambia askofu, unaweza kuwa ume sana kwa kunikumbusha. So why did you call me here? Kwa hivyo kwa nini uliniita hapa? He said, I want to show you how much I want to appreciate you. Akamwambia nitaka nikuonyeshe vile naweza kukushukuru. I said, what do you want to do, brother? Unataka kufanya nini? He told me something that has shocked me. Alimpeleka mahali askofu akashtuka. He actually gave me what I need, but not what I deserve. Alimwapea kile alihitaji, lakini sio kile alitamani. He told me, akamwambia, in Kenya. Kenya. Where there's airport. Mahali kuna airport. All over Kenya. Kenya yote. If you ever mission to anywhere where there's an airport. Kama una mahali unasafiri na kuna airport. I would be paying your air ticket and give further notice. Au! Nitakuwa nikilipa safari zako za ndege mpaka sijui lini. I said, brother, it is very expensive.
Akamwambia ni yago ni ya dhamana sana. He is a bishop, it is not your problem, it is my problem. Akamwambia askofu hiyo sio shida yako ni shida yangu mimi. So every time I want to go anywhere, Mombasa, Malindi, wapi? Kwa hivyo kila mahali nataka kwenda Mombasa, Malindi, wapi? He tells me, just simply tell me the date you are going and the date you are coming. Anamwambia nipatie siku naenda na siku narudi. And let me tell you, I've used it many times, even very soon I'm also going to be flying to Kisumu. Amemwambia mara nyingi hata hivi karibuni anaenda Kisumu. He is paying my air ticket wherever I go. Analipa air ticket yake kila mahali anaenda. Let me tell you first, I don't deserve it, but I need it. Hebu niwaambie si hitaji lakini naitamani. I need an air ticket and I need to fly instead of driving. Anahitaji ticket ya ndege kupaa na ndege. That is what I mean by saying you, God gives you what you don't deserve, but what you need. Lakini Mungu anakupatia kile unahitaji sio kile unatamani. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, may God help us to understand the grace of God. Bwana tusaidie tuelewe neema ya Bwana. That is why St. Paul and Peter said, grow in grace. That's why Petero anasema kueni kwa neema. May you grow in grace as a church. Jamani kueni kwa neema kama kanisa. May you climb the ladder in this world as a church. Nyinyi mkue kwa neema jamani. May this church continue to move from one degree of glory to another. Mkanisa hili likue kutoka utukufu moja hadi mwingine. And the only way you can grow is by the grace of God. Mahali pote unaenda ni kwa neema. I want to challenge everybody here. God can use you the way you are. Mungu anaweza kutumia vile ulivyo. And it is all by the grace of God. Na hiyo tu ni kwa neema ya Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. Let me now tell you about the grace of God. Pia nataka niwaambie kuhusu neema ya Bwana. What exactly is the grace of God? Hasa neema ni nini? As I say, the grace of God, kama vile nimesema neema ya Bwana, is God giving you what you need, but not what you deserve. Ni Mungu kukupatia kile unahitaji lakini sio kile unatamani. But let me tell you, lakini hebu niwaambie, grace is all that God does for us on the basis of the cross. Neema ni yale mama Mungu anatufanyia hasa kwa sababu ya msalaba. What Jesus did on the cross, kile Yesu alifanya msalaba, already paid for it all. Huh? He has paid for it all. Amelipa yote. God does for us by his grace. Mungu anafanya hiyo kwa neema yake. Praise the Lord. Hallelujah. So if you want to grow, remember you should grow in grace. Basi kama unataka kukua, kuwa kwa neema. Praise the Lord. Amen. I want to share with you, nataka kushiriki nanyi, some of the definition or what the grace is. Mambo kadhaa kuhusu neema. Number one. Jambo la kwanza. The grace is an attribute of God. Ndiyo, neema ni moja ya kanuni za Mungu. It is attribute of God. Ni moja ya kanuni za Mungu. We must realize that God himself is gracious. Uelewe kwamba Mungu pia ni Mungu wa neema. Praise the Lord. Hallelujah. So when you're talking about the grace, you're talking about God himself. Tunapoongea juu ya neema, tunaongea juu ya Mungu. This church can grow when God is involved. Kanisa linakuwa wakati Mungu anahusika. This church can grow when God is in action in our lives. Mungu kanisa litakuwa kama Mungu ako ndani hapo. In the book of Psalm chapter 145 verse 8. Zaburi 128. The Bible says, Biblia inasema, the Lord is gracious. Mungu ni wa neema. The Lord is gracious. Mungu ni wa neema. When God talks about his grace, Mungu anapongea juu ya neema yake. He is talking about himself. Anaongea juu ya yeye mwenyewe. He is giving himself. Anaongea juu yake mwenyewe. He just doesn't give us something. Hatupei tu kitu. He is the gift himself. Anajipeana mwenyewe. Hallelujah. Hallelujah. He is the gift himself. Anaongea juu yake mwenyewe. May that grace rest upon you. Neema hiyo iwashukie. May that grace rest upon this congregation. Neema hiyo iwashukie. May the grace of God be manifested in your life. Neema ya Bwana iongezeke juu yenu. So that whatever you are doing, you do by the grace of God. Ili kile mnafanya mfanye kwa neema ya Bwana. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. As we say, God is love. Na tunasema Mungu ni upendo. We also say God is grace. Na tunasema Mungu ni neema. It is actually part of Christ Jesus himself. Ni sehemu ya Kristo mwenyewe. Hallelujah. Amen. May the Lord Jesus Christ manifest in everybody here. Hey! Mungu ajitukuze kwa kila mmoja hapa. May the Lord manifest his power through everybody here. Mungu ajitukuze na nguvu kwa juu ya kila mmoja hapa. May the Lord Jesus Christ manifest himself in this church and the church will grow. Mungu ajitukuze kwa hili kanisa na kanisa la Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Oh, may the grace of God rest upon you. Okay, neema ya Bwana iwashukie. May you receive that grace today. Kwa neema ya Bwana. May you appreciate that grace today. Furahieni hiyo neema ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Even the choir who
are singing, may the grace of God rest upon you. So that when you are singing through the grace of God. Hallelujah. Glory to God. So the first thing that grace of God is God himself. Number two, it comes through Jesus Christ himself. Grace comes through a person, and that is Jesus Christ. Praise the Lord. Hallelujah. In the book of John chapter 1 verse 17. Yohana wa kwanza moja kumina saba. John chapter 1 verse 17. Yohana moja kumina saba. He said, for the law was given by Moses. Anasema kwa sheria tuliopewa na Musa. But grace and truth come through Jesus Christ. Kwa maneema ya kuja kupitia Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Let us appreciate the grace of God. Wacha tufurahie kipawa cha Mungu. Let us appreciate the grace tupigia of God. Tupigie kipawa cha Mungu makofi mazuri. Whatever you have done and whatever you will do is through the grace. Hey, chochote unafanya na utafanya ni kwa neema. I would like you to remember, even what God has used you in a mighty way, it is by the grace. Kila wakati Mungu amemtumia na njia ya ajabu ni kwa neema. Even as a church, when you have been able to influence the whole of Africa, it is by the grace. Hata wakati tumeinfluence Africa yote ni kwa neema. Hallelujah. Hallelujah. So that we may not boast. So that we may not boast. Hatuwezi ringa. It is by the grace of God ni kwa that we have neema, jamani, tumepokea. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Amen. It says in the book of Romans chapter 5 verse 15. Inasema katika kitabu cha Warumi 5:15. It says the gift came by the grace of one man, Jesus Christ. Eh, kwamba baraka zilikuja kupitia mtu mmoja, Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Let me tell you, my brothers and sisters. Hebu niwaambie wandugu na wadada. The moment we forget whatever we achieve, whatever we have achieved, whatever we shall achieve is by the grace. Wakati tutasahau kwamba kila tumepokea, kila tutapokea ni kwa neema. When we forget, we come to a stagnant place. Tukisahau tunakwama. May we remember that grace in whatever you are doing. Kumbuka neema kila wakati unafanya. I thank God for the great men of God who are here. Sijui kwa vile viongozi mko hapa. God has used you to be a blessing to many. Mungu amewatumia na njia ya ajabu. But let me tell you. Lakini hebu niwaambie. Just like Saint Paul said. Kama vile Paulo alisema. I have labored more than abundantly than all. Nimefanya kazi kama kuliko wengine wote. But he was very quick to say. He was very quick to say, not by not me, sio mimi, but the grace of God was bestowed upon me. Kwa neema ya Bwana iliyo juu yangu. The grace of God was bestowed upon me. Neema ya Bwana iliyo juu yangu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Amen. So this gift came by Jesus Christ. Kwa hivyo neema ilikuja kupitia Yesu Kristo. The third thing about the grace. Jambo la tatu kuhusu neema. That the grace is eternal. Kwamba neema inaishi milele. The grace is eternal. Neema inaishi milele. God has always acted in grace. Mungu amefanya kazi kwa neema. God has always acted in grace. Mungu amefanya kazi kwa neema. Hallelujah. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Bwana asifiwe. Let me tell you, let me remind you something that you may not be aware. Hebu niwakumbushe kitu labda hamjui. All of us got saved somewhere. Kila mtu hapa tuliokoka mahali fulani. But you know what? Lakini wajua? You are not alone in that meeting, many of you, many of us. Haukuwa peke yako kwa huo mkutano. And you heard the message like everybody else. Na, you heard the message like everybody else. Na ulisikia ujumbe kama watu wengine. When the preacher said, come, those who want to be saved. Mhubiri aliposema njooni wale wangependa kuokoka. You stood up and you came forward. Ukasimama ukaja. Not everybody was in that meeting came forward. Sio watu wote walio huyo mkutano walikuja. Because the grace reached you as an individual. Kwa sababu neema ilikufikia kama mtu peke yake. God singled you out by the grace as an individual. Neema ilikufikia kama mtu kipyake. That is why it is by the grace of God that we are saved. Kwamba ni kwa neema ya Bwana tumeokoka. That we are the grace of God that we are filled with Holy Spirit. Ni kwa neema ya Bwana tumejazwa na Roho Mtakatifu. Let us appreciate the grace of God. Wacheni tufurahie neema ya Bwana. Let us appreciate the grace of God. Tufurahie neema ya Bwana. Let us acknowledge the grace of God. Tufurahie neema ya Jehovah. Let us say, without me, without the grace of God, I could not be what I am. Kwamba bila neema ya Bwana singekuwa vile nilivyo. Even the preachers who are here. Hata wahubiri walio hapa. God called you by the grace. Ni kwa neema Mungu alikuita. It is not because you are better than everybody else. Si kwamba ulikuwa mzuri kuliko wengine. It is not because you are wiser than everybody else. Si kwamba ulikuwa na hekima kuliko wengine. God singled out because of the grace. Mungu alikuchagua kwa sababu ya neema. Hallelujah. Woo! Hallelujah. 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 Oh, I
appreciate the grace of God. I appreciate this grace. I appreciate this grace. Hallelujah. As I say, I've been preaching for 57 years. But let me tell you the truth, nothing but the truth. It is by the grace. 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 Why? It was not, I was not the only one who got saved and started preaching that day. There are so many others who are there with me. But they no longer there. Hawako. Why am I still there? Grace, Mungu ametuita na ametuokoa. He called us na ametuita to our holy life. Kwa maisha yetu. Not because of anything that we have done. Sio kwa mambo mazuri tumefanya. But because of his own purpose and grace. Kwa sababu ya kusudi lake na neema yake. Wow, wow, wow. Lord, thank you for the grace. Shukuru Bwana kwa neema. Lord, thank you for the grace. Shukuru Bwana kwa neema. Thank you for the grace. Shukuru Bwana kwa neema. Hallelujah. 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 He said, "You saved us and called us into a holy life." Ametuokoa na kutuita kwa utakatifu. Not because of anything we have done. Kwa sababu si kwamba kwa mambo tumefanya. But because of his purpose and grace. Kwa sababu ya kusudi na neema yake. And this God is there and he continued to say. Na anaendelea kusema hivi. And this grace was given us. Na hii kwa neema hii ametupatia. In Jesus Christ. Ndani ya Yesu Kristo. Before the beginning of time. Ambaye ndiye mwanzo wa nyakati. Thank you, Jesus. Hallelujah. This grace was there before the beginning of time. Hii neema ilikuweko kabla nyakati zianze. Let me tell you, friends. Hebu niwaambie wandugu. There are people in the Bible. Kuna watu kwa Biblia. Even in the Old Testament. Hata nyakati zamani. That God picked them from nowhere. Mungu aliwachukua kutoka hapo pote. One of them is Abraham. Mmoja ni Abraham. Abraham was in the one is a family where they were worshiping idols. Abraham alikuwa kwa familia waliabudu sanamu. People were worshiping idols. Waliabudu. And God singled out Abraham. Na Mungu akamwangalia Abraham. He said, "Abraham, I'm calling you." Akambia Abraham kuja na kuita. It was by the grace. Ni kwa neema. It was by the grace. Ni kwa neema. Hallelujah. Hallelujah. He would have called somebody else. Angeita mtu mwingine. But he said, "Abraham, I'm singling you out." Akasema Abraham nakuita wewe. Abraham, come, come. Abraham, come, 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 come. Why? Kwa nini? By the grace. Ni kwa neema. By the grace. Kwa neema. By the grace. Kwa neema. What about Noah? Na Noah? Noah. Noah. The Bible says. Biblia inasema. Noah found the grace of God upon his life. Neema, Noah akaona neema ya Bwana juu yake. He found the grace of God. Akakutana na neema ya Bwana. May you also find the grace of God. Hata wewe kutana na neema ya Bwana. May God single you out also. Wacha Bwana kuangalia na kutukua. May God trace you also. Wacha Bwana kuone wewe. May grace locate you. Wacha neema ikushike. Sema hiyo vizuri. May the grace locate you. Neema ikukute mahali huko. May the grace find out where you are. Neema ipate mahali huko. May the grace find you from nowhere. Neema ikupate huko uliko. May that grace lift you up from nowhere. Neema ikupate huko juu. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says. Biblia inasema. Grow in grace. Kueni kwa neema. Amen. Kueni kwa neema. Let me tell you. Hebu niwaambie. Apostolic faith. Apostolic faith. Appreciate the grace of God. Furahieni neema ya Bwana. Appreciate the grace of God. Furahieni neema ya Bwana. Apostolic faith. Apostolic faith. Not because of your might. Sio kwa sababu ya kitu kingine. Not because of your wisdom. Sio kwa sababu ya hekima. Hallelujah. Hallelujah. Even Catholic like this. Imefunikwa na hii. Even Catholic like this. Hata mkutano kama huu. You have come here by the grace. Umekuja hapa kwa neema. God talked to you to come here. Mungu aliyofanya Mungu. God singled you out to come here. Mungu ndiye alikusaidia uje. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Ooh. Jesus, thank you for the grace. Asante kwa neema. Jesus, thank you for the Asante grace. Asante kwa neema. I'm glad this grace has traced me. Ninafurahi hii neema imenifikisha hapa. This grace has found me out. Neema imenipata. This grace has kissed me from the village I was from. Neema imenichukua kutoka kwa kijiji chetu. When I remember where I came from. Mimi nikikumbuka mahali nilitoka. I say, Lord. Nasema Bwana. You are a God of miracles. Wewe ni Mungu wa miujiza. You found
somebody in that village. In that village. Lord, I'm amazed. Oh, may that grace for you. May that grace be for you. May God pick you from this. And may God use you. May the grace of God rest upon you. And you become a great man of God. I challenge the choir here. At the choir. Let me tell you. It is not enough to sing in Kenya. It is not enough to sing in Kenya. You must go beyond the borders of Kenya. You must go to Uganda. You must go to Zimbabwe. You must go to South Africa. You must go to Cairo. Hallelujah! Hallelujah. The grace. The grace. The grace. May that grace lift you up. May that grace pick you. Thank you, Lord. Jesus, we appreciate the grace. Jesus, thank you for the grace. Lord, where would you be? Where would you be? We be? If it was not because of your grace. Jesus, yes. I appreciate the grace. Jesus, yes. I thank you for the grace. Jesus, yes. We appreciate you for the grace. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Santa Yesu. Thank you, Jesus. Santa Yesu. Please grow in grace. Grow in grace. Grow in grace. Number four. About this grace. Is that grace is free. Grace is unconditional. It is a gift from God. You don't earn it. How we you don't work for it. How we fanyi kazi. Praise the Lord. Hallelujah. In the book of Romans chapter 3 verse 24. Romans 3:24. He said we are justified freely by his grace. Tumetakasika kwa neema. We are justified freely by his grace. Tumetakasika bure kwa neema. Remember, to be justified kumbuke kutakasika means just as if you had never sinned. Ni kumaanisha ni kana kwamba hujawahi fanya dhambi. As if you had never sinned. Ni kama hujawahi fanya dhambi. That is great news. Hiyo ni habari njema. Imagine God makes you just as if you are born a saint without sin. Mungu anakufanya ni kama haujawahi fanya dhambi. Praise the Lord. Hallelujah. Not because you deserve it. Sio kwa sababu unastahili. Not because you earn it. Sio kwa sababu umefanyia kazi. But because of his grace. Lakini kwa sababu ya neema. It is a free gift from God. Ni kipawa cha bure kutoka kwa Mungu. It is a free gift from God. Kipawa cha bure kutoka kwa Mungu. That is why Titus chapter 3 verse 5 says. Na niposa Titus 3 5 inasema. It is not by works of righteousness. Sio kwa utakatifu wala matendo. Which we have done, but according to his mercy he has saved us. Lakini ni kwa rehema zake ametuokoa. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, may God help us. Mungu atusaidie. To appreciate this grace of God. Tufurahie hii neema ya Mungu. Number 5. Jambo la tano. The grace of God is limitless. Neema ya Bwana haina mipaka. The grace of God is limitless. Neema ya Bwana haina mipaka. God's grace is limitless. Neema ya Bwana haina mipaka. If you try to measure the grace of God, ukijaribu kupima neema, you will face an impossible task. Utakutana na jambo gumu sana. Romans chapter 5 verse 20. Romans chapter 5 verse 20. Romans 5:20. The Bible says, Biblia inasema, the law was added so that the trespass might increase. Kwamba sheria za Bwana ni kwa neema tu. But where sin increased, lakini kwa hii, where sin increased, mahali dhambi inaongezeka, grace also the more increased. Where neema pia inaongezeka. In other words, kujia ingine, when sin increased, God's grace super increased. Dhambi ikiongezeka, neema ya Bwana inaongezeka zaidi. In other words, kujia ingine, you cannot outsin the grace of God. Huwezi ukashinda neema ya Bwana. Have you ever heard somebody say this guy is useless? Na kama judge kojengine mtu akisema Mungu ni bure. Have you ever heard somebody say this guy is you hopeless or useless? Je, unasikia mtu anasema na huyu mtu ni bure? Let me tell you. Hebu nikwambie. Nobody is useless when the grace is applied. Hakuna mtu bure neema ikishuka. That is why Saint Paul, who persecuted the church of Jesus Christ, Paulo aliye
still used him although he persecuted the church. Bado Mungu alimtumia hata kama alisulubisha kanisa. Because God's grace is limitless. Kwa sababu neema ya Bwana haina mipaka. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Now, as I finish. Tunapomaliza. Praise the Lord as I finish. Ninapomalizia. I would like to say something that is very, very important. How many of you appreciate the grace of God? But now let me whisper to you. Grace can be resisted. Hey, neema inaweza pingwa. Grace can be resisted. Neema inaweza pingwa. You can resist grace in your life. Hey, unaweza pinga neema kwa maisha yako. You can be able to chase grace from your life. Unaweza fukuza neema kwa maisha yako. I want to share with you four ways in you can chase the grace of God. Nataka niwafundishe mambo manne unaweza fukuza neema kwa maisha. Number one. Jambo la kwanza. When you entertain sin in your life. Come on, unapokubalia dhambi maishani. When you welcome sin in your life. Unapokaribisha dhambi maishani. When you allow sin to continue in your life. Unapokubali dhambi iendelee kwa maisha yako. The Bible says in the book of Romans chapter 6. Biblia inasema katika Warumi 6. It says in verse 1. Mstari wa kwanza. What shall we say then? Tutasemaje basi? Shall we continue in sin that grace may abound? Tutaendelea kwa dhambi ili neema iendelee? He says in verse 2. Anasema mstari wa pili. God forbid. Mungu atusaidie. How shall we that are dead to sin live any longer therein? Tutaendeleaje kwa hizi dhambi? Know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ. Na mujue nyinyi wengi tumebatizwa nani Yesu Kristo. Were baptized into his death. Tumebatizwa kwa kifo chake. My brothers and sisters. Ndugu na dada. You can resist the grace through sin. Unaweza pinga neema kupitia dhambi. You can be able to chase away sin, grace through sin. Unaweza fukuza neema ya Bwana juu ya maisha yako kupitia dhambi. May God help us. Mungu asaidie. Not to continue in sin, that grace will run away from you. Tusiendelee kwa dhambi ili neema itupotee. The second way in which we chase away grace. Ne jambo la pili tunaweza fukuza neema juu ya maisha yetu. And that is another thing very important. Na hii ni jambo lingine la muhimu. Many of us will be affected by this. Wengi tumeshikwa na hii. And that is through the spirit of bitterness. We hii ni roho ya uchungu. Bitterness. Roho ya uchungu. When you are bitter against other people. Kuhusu una uchungu kuhusu watu wengine. I would like to turn the book of Hebrews chapter 12 verse 15. Waibrania 12 mstari wa 15. Hebrews chapter 12 verse 15. Waibrania 12 mstari wa 15. The Bible says. Biblia inasema. Looking diligently. Tukiangalia kwa makini. Lest any man fail of the grace of God. Ili kwamba mtu asianguke kwa neema ya Bwana. Lest any root of bitterness springing up trouble him. Ili kwamba mizizi ya uchungu isizae ndani yake. And thereby may be defiled. Na kwa hivyo ituchafue. Bitterness hinders the grace of God in our lives. Hey, uchungu kwa sababu yale mambo mtu amekufanyia inazuia neema ya Bwana juu ya maisha. That's what Jesus Christ said. Na ndipo Yesu akasema, forgive even as you have been forgiven. Sameheni kama vile umesamehewa. Let me tell you the truth, nothing but the truth. Hebu niwaambie ukweli na ukweli. It doesn't matter how kind you are. Haijalishi vile ulivyo. It doesn't matter how humble you are. Haijalishi vile umenyenyekea. You may be quiet and not be you may not have offended anybody. Unaweza kuwa umenyamaza na hujakosea mtu. But let me tell you the truth, nothing but the truth. Lakini niwaambie ukweli na ukweli. There's somebody in this world who does not like you. Guy Mwadhani. Yeah. Kuna mtu hii dunia hakupendi. Let me tell, not because of anything that you have done. Sio kwa sababu ya kitu umefanya. He just simply does not like you. Guy Wito. Hakupendi tu hakupendi. Hallelujah. Hey. There was a brother when I was the presiding bishop of Deliverance Church. Kuna ndugu wakati alikuwa bishop wa Deliverance Church. He was a pastor when I was the presiding bishop. Yeye alikuwa pastor akiwa bishop. He came all the way from Mombasa, which is about 300 miles from here. Alikuwa ametoka maili kama 300. He came by night by bus. Alikuja usiku kwa bus. He told me I'm coming to see you bishop. Akamwambia nakuja kuona askofu. So he came all the way from Mombasa. Alitoka Mombasa. When he arrived in my office in Nairobi. Alipofika kwa ofisi yangu. He said I have a message for you. Akamwambia askofu niko na ujumbe kwako. I said I'm glad you have a message. Give me my message. Akamwambia nipe ujumbe wangu. He told me. Akamwambia you may not like it.
I say, brother, even if I don't like it and it's my message, let me have my message. He told me, Bishop, Bishop, I just wanted to tell you, I don't like you. I don't like you. I say, brother, Ndugu, you should have told me on telephone. Ungeniambia kwa simu. Why did you travel all the way from Mombasa here? Kutoke Mombasa mpaka hapa. He said, I wanted to tell you in person. Kai Jehova, nilitaka nikuambie nikikuona mwenyewe. I said, brother, anyways, because you have said, what part of me don't you like? Akamuliza ni sehemu gani ya maisha yangu haupendi. Is it the way I talk? Vile unaongea? Is it the way I talk? Ni vile mimi naongea? He said, no. Hapana. Is it the way I walk? Vile natembea? He said, no. Hapana. Is it the way I sit? Vile nakaa? He said, no. Hapana. I said, what then is the problem? Ni nini? He said, my blood doesn't like you. Jehovah akaiwi to mwadhani. Kwamba damu yake haimupendi. Let me tell you. Hebu niwaambie. There's somebody whose blood doesn't rhyme with you. Jehovah mwadhani. Kuna mtu damu yake haikupendi. That is why you need to have, you love, love, love. Honey. That's why unahitaji upendo, upendo, upendo. Never entertain the spirit of bitterness. If you have a bitterness now, kama una uchungu sasa, against anybody, kuhusu mtu, grace has been resisted from your life. Neema itapingwa juu ya grace has been resisted from your life. Neema itapingwa. The third way to resist fate, jambo, to resist the grace of God, jambo la tatu la kupinga neema, is through the spirit of pride. Ni roho ya kiburi kuiwa. Pride. The Bible says, Bible inasema, in the book of James chapter 4 verse 6, Yakobo moja sita, God resisted the proud. Mungu anapinga wenye kiburi, but give grace to the humble. Lakini anapea neema kwa wenye nyenyekevu. The spirit of pride can hinder you. Roho ya kiburi yaweza kukushusha. From experiencing and receiving the grace of God. Kwa sababu ya experience na kupokea neema. May you come to, may you be humble before God. Bwana muwe wanyenyekevu mbele za Bwana. Number 4. Jambo la nne. Is when you are relying on your own good works. Ni kutegemea matendo yako mazuri. That is what happened to Galatians. Hiyo ndiyo ilitendeka kwa Wagalatia. Galatians moved from the grace. Wagalatia walitembea kwa neema. To the works of men. Mpaka wakaenda kwa matendo. May you realize. Mugundue. Whatever you have achieved. Kile umepokea. Whatever you achieve. Kile umepokea. Is by his grace. Ni kwa neema. Is by his grace. Ni kwa neema. Is by his grace. Ni kwa don't boast because of what you are. Usiringe na kile ulicho nacho. May the grace rest upon you. Neema iwashukie. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Santa Yesu. And therefore, as I finish. Ninapomalizia. Do you remember in Saint Peter that I read the book of 1 Corinthians? Mmekumbuka nimesoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza. The 1 Corinthians chapter 15. Wakorintho wa kwanza 15. Now we can now go to 2 Corinthians. Sasa twende Wakorintho wa pili. Even let us go to 2 Corinthians. Wakorintho wa pili. As 13 verse 14. 13 mstari wa 14. That brings us to what we always say. Hiyo inatuleta kwa kile huwa tunasema kila wakati. Maybe we have said this without knowing what it meant. Labda tumesema bila kujua kile imesema. Saint Paul finished by saying. Paulo anamalizia kwa kusema. And I'm also finished by saying. Na nataka kumalizia nikisema. May the grace of our Lord Jesus Christ. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. And the love of God. Na upendo wa Yesu Kristo. And the fellowship of the Holy Spirit. Na ushirika wa Roho Mtakatifu. Be with you all. Siwe na nyinyi nyote. Be with you all. Siwe na nyinyi nyote. Be with you all. Siwe na nyinyi nyote. May the grace of God. May neema ya Bwana. And the love of the Lord our God, the love of the Lord Jesus Christ. Na upendo wa Roho Mtakatifu. Rest upon you. Iwashukie. May the grace of God. Neema ya Bwana. And the love of God. Na upendo wa Bwana. Rest upon you. Ishuke juu yenu. All the days of your life. Siku zote za maisha yenu. Praise the Lord. Amen. As I finish therefore. Ninapomaliza. I want to say. Nataka kusema. By the grace of God. Kwa neema ya Bwana. God has helped me to write some books. Mungu amemsaidia kuandika vitabu. If you want to know more about why I'm still strong. Kwa nini unataka kujua uko strong? You can read these books called Through the Eyes of Christ. Inasemaje? Through the Life of Christ. Through the Eyes of Christ. Kupitia macho ya Yesu. I have also written about honoring fathers. Honoring fathers. Oh, ameandika kuhusu fathers. Another one is finishing well. Hey, kingine ni maliza vizuri. Another one is keys to open heaven. Kingine ni funguo za kufungua mbinguni. Another one is heaven, our final destination. Wow! Binguni,
mwisho wetu. Another one is tithing, a proven principle. You can get one from outside. Unaweza chukue moja pale nje. Can you stand up? Hebu tusimame. Can you stand up? Hebu tusimame. I want to wish you the grace of God. Nataka kuombea neema ya Bwana. I want to pray that the grace of God may increase you. Nataka kuomba kwa neema ya Bwana iwaongeze. I want to pray that the grace of God may promote you. Naomba kwa neema ya Bwana iwapromote. I want to pray that the grace of God may lift you up. Kwa neema ya Bwana itawainua. I want to pray that the grace of God. Naomba kwa neema ya Bwana. Will locate this church apostolic faith. Itashika ili kanisa apostolic faith. So that you can grow in grace. Ili mkue kwa neema. May you grow in grace. Mkue kwa neema. Raise your hands towards heaven as I pray. Inua mikono yenu mkielekea mbinguni. Our heavenly Father. Baba wetu wa mbinguni. We want to thank you for the grace of God. Tunakushukuru kwa neema. We realize we cannot do without the grace of God. Hatuwezi fanya bila neema. We cannot preach without the grace of God. Hatuwezi ongea bila neema. We cannot win soul without the grace of God. Hatuwezi hubiri bila neema. We cannot be baptized with the Holy Spirit without the grace of God. Hatuwezi jazwa Roho Mtakatifu bila neema. We cannot be saved without the grace of God. Hatuwezi okoka bila neema. Oh God of heaven. Oh Baba wa mbinguni. I pray that your grace. Naomba kwa neema. Will locate everybody here. Itashika kila mtu hapa. The grace of God. Neema ya Bwana. Will locate everybody in this church. Itashika kila mtu hapa. And the grace of God. Na neema ya Bwana. Will rest upon apostolic faith. Itashuka juu ya apostolic faith. May that grace rest upon apostolic faith. Neema ishuke kwa apostolic faith. May this church grow in grace. Kanisa hili likue kwa neema. In Jesus name. In Jesus. Amen. Amen and amen. Amen. Tupigie Bwana wetu makofi mazuri jamani. This man is beyond 70 years age. Ah, mhubiri ako zaidi ya miaka 70. He's jumping around. I tell you. Na unaona vile anaruka? That is renewed strength. Hiyo ni nguvu mpya amepewa. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. We can get seated please. Naomba tunaweza keti. We are preparing to go out now for lunch. Tunajiandaa kwenda kupokea chakula cha mchana. And I would like to welcome somebody from catering. Nialike mtu atueleze kuhusu habari za chakula. As he comes. Na anapokuja. Brother Charles Washira, how are you? Ndugu yetu Washira. Washira. Charles Washira. Mwimbaji.